kabili. Kama jinsi tulivyokuelekeza. Ndugu yangu sisi tuna matatizo. Yaani matatizo sisi kwetu ni kama chai. Yaani mchana yapo au basi tusiseme chai basi ni chakula. Mchana yapo, asubuhi yapo na jioni yapo. Yaani sisi tuna matatizo kila saa. Chai asubuhi. Yaani tunavyoamka tunakunywa chai. Kwa chai ni asubuhi. Yaani sisi ni kama chakula. Asubuhi, mchana na jioni. Sasa chakula kinalika mchana tu na jioni, asubuhi ni chai baba. Sawa. Sasa tumeiwekaje hiyo? Sasa usiseme chai. Chai yetu asubuhi, mchana, jioni, chai ni asubuhi. Basi tufanye ni muda wote. Muda wote. Ndio matatizo yetu baba. Haiwezekani tunaota kitu, tumeota ndoto ambayo inatutokea. Unaota ndoto na liota jitu, lina sura mbaya, alafu linakuja tena kwenye maisha ya kawaida. Yaani unatoka kwenye ndoto na kuja kwenye reality. Tukaona no, twende kwa mtabiri, tukaongea naye kama hapa tulipofika. Tusaidie si wenzako tuna matatizo baba. Tumekwama chungu nzima. Sawa. Mimi nitawasaidia kwa sababu nyinyi mmekuwa na nuksi kubwa sana na mnakiza katika mili yenu. Nilijua. Yaani kuwa na mahusiano na mtu mweusi, kuwa na undugu na mtu mweusi, kuwa na ushikaji na mtu mweusi ni kazi. Uletie nuksi nyumbani ni wewe. Angalia sura yako na mambo ambayo unasema mtabiri ndugu yangu. Niachie ujinga. Niachie ujinga, niachie na upumbavu. Oya nisikilize ukibisho tunapigana hapa mbele ya mtabiri. Ase. Nisikilize kwa makini. Ni nabii hangu. Mambo ya matatizo na mweusi wangu yanafuata nini? Nani mweusi? Mtabiri kasema ndani kuna kiza. Kiza ni nani? Acha ujinga. Angalia vizuri kaniki ya mtabiri ni rangi gani? Wewe. Acha ujinga wenu. Uyo. Hebu tulia. Nitawasaidia. Asante sana. Wewe. Usiwasikilize. Achana nao. Sisi tunataka utusaidie babangu, tunashukuru kwa sababu wewe ni mwema. Ondokeni sasa hivi. Tabiri. Tutakupiga. Nimesema ondokeni sasa hivi. Tabiri, listen to me. Sisi ni vijana wenye matatizo. Kuna muda you can try kuwa be helpers. Helpless. Yani, we have a problem. Yeah. Ondokeni nimesema sasa hivi ondokeni. Nyama ni. Nyama mwenyewe. Hoteli ambayo. Yaani mimi nasikitika sana. Huko nilipotoka huko kuna mtu nimekutana naye. Anaitwa Pigi Bonjo. Huyo jamaa kiukweli tumezozana kulikweli. Eti mimi namwambia tu kwamba mimi nina udugu na Modeuji. Anaanza kubisha. Lakini mtu mwingine hajui chimbuko langu, mimi nimetokea wapi, haelewi. Ila ukiangalia Modeuji na mimi baba mkubwa na mdogo. Na ndio maana hata pale Simba mimi nina kauli mda mwingine pale. Naweza nikazungumza hata kwangu. Naweza nikamwambia tu bana nyinyi wewe mchezaji wa Simba usivae bukto, usivae na jezi. Vaeni nusu kanzu, ingieni uwanjani na wanaingia. Sawa. Kwa hiyo unamaanisha wewe unaweza kumfanya sabu hata boko. Sio boko tu, hata tembo ningemwambia siingie uwanjani na ingii. Sio boko tu. Yaani mimi nina kauli pale. Na ndio maana mimi nani yule? Yule zungu. Namjua zungu, nikampeleka Yanga. Kama toka hapo, nenda kule. Hivi chumvi. Unamaanisha hata zungu ni ndugu yako? Wewe zungu na ndugu yangu zungu bana, wewe tuheshimiane baba mkubwa. Unaelewa eh? Sawa. Chumvi. Mimi lengo la kukusimamisha hapa nataka nikwambie kitu kimoja. Waambie ndugu zako watubu. Wanitue basi. Niwaambie washikaji watubu? Ndio. Watubu. Kwani wewe lakini una shida gani wewe? Hata naelewa basi. Sasa hivi najikuta kama mtu akolopoka lopoka tu. Kana nimevuta mibange nimechanganya. Yaani ndio ngine za nikakaa na lopoka. Najisikia kulopoka. Twendeni kunywa chai. Hata hiyo hamu ya chai tunayo basi. Wakina nani tena watubwa? Hata naelewa basi. Yaani wewe mume wangu yani kitu kidogo sana kinakukosti. Kwa nini usikubali? Yaani kukubali nini? Kwa nini usikubali kwa mganga? Afu nishakwambiaga. Nishakwambia mpenzi, mke wangu nishakwambia sitaki uje unizungumzie masuala ya uganga katika maisha yako. Nishakwambia, unashindwa kunielewa tu. Sasa wewe kama una bwana mganga, basi wewe ndio kwa huyo bwana wako mganga kuliko kunishawishi mimi kuwa mganga. Mimi sasa kunuka vivumbasi bwana, mimi ni handsome boy. Yaani wewe mume wangu hujioni tu.
Yani hujijui jinsi unavyokuwa kama taila, sijui chizi. Yani unakuwa katika hali ambayo kwanza inatisha ungejiona wewe. Wewe mimi taila, si ndio? Hapana, mimi sijamaanisha kwamba una akili. Mdogo wangu umemsikia anavyonitukana huyu? Kaka. Hebu acheni kulalama basi. Nini ni kitu kimoja mjue? Kwa nini mnagomana gomana kama hivyo kama watoto? Wewe mdogo wangu umesikia shemeji yako alikuwa ananitukana? Ah ah, nakuuliza wewe umemsikia shemeji yako kibonge ananitukana mie? Light ningekuwa na simu kubwa. Yaani ningekurekodi ujione jinsi unavyofanya wewe manyoka nyoka yako. Ungekubali mwenyewe wewe mganga. Yaani wewe unachokijua ni kwamba mimi mgonjwa wangu wanawake weupe. Ndio hiko unacholingia wewe. Unajua hata mimi siwezi kukupa talaka sababu rangi yako. Lakini utambue kwa sababu tu weusi unaweza kutumia tupilimon. Kalolite unaweza ukazitumia. Wakana rangi nyeupe nikabadilisha nikachange kota. Kaka samani. Naomba tukaongee wanaume wawili tu mimi na wewe. Tuongee vipi yani? Yaani tuongee wanaume mimi na wewe, yani maana yake huyu ni mbea au ni vipi? Si shemeji yako huyu? Ah ah, mume wangu. Hebu msikilize kwanza. Huenda na kitu cha maana cha kukushauri. Ah, mwenyewe malizika eh? Mimi ninamwamini. Usiseme tunaenda kukuteta sisi. Aa, sitaki masuala kwamba tunatetana. Hapana, huyo nimemlea mwenyewe najua namjua. Haya, twende. Na ukaongee cha maana nitakutia mikopi, nina mawazo mimi. Toka kule mwanangu, nakunania baki unanifuatilia nini sasa? Wewe ni tyrant nino. Yaani mwenye matatizo makubwa ni nani? Mimi demo wangu nachukuliwa na zombie inside my bedroom. They take away this here, right here is the mouse and you go over there. Unachanganywa kule kwa mimi. Are you mad? Yaani pale mdogo wangu wakati tunakunywa chai. Ulinisikia nika nasema kwamba bwana yeye wanatakiwa watubu. Na mimi nikasema watubu pale nilikuwa katika kumbukumbu. Tena kumbukumbu yenyewe nilikuwa nikimkumbuka rafiki yangu. Yaani kama nimelala, yaani kama naota. Yaani naangalia macho ngwe, lakini mawazo yanakuja mengine kabisa kama nilipo kwenye usingizi wa mchana. Nilikuwa namwaza yule rafiki yangu aliyefariki muda mrefu sana. Yaani hauwezi amini mpaka nikajaribu kujiuliza kwa nini huyu namuotaota namwazawaza kila ninapokaa, kwa sababu gani? Angekuwa mke wangu ningesema labda pengine kuna mapenzi na yakumbuka. Aya yule rafiki yangu kuna kitu gani anachokikumbuka mimi mpaka muda wote tu akae katika akili yangu? Yaani shida kuelewa inakuaje kwaje mpaka aliye nitokea mie. Kaka. Usijifanye unajua tatizo ni nini. But where you can dig this. You can ingia ndani. Go and see. Nisikilize mwenye moyo wa chuma nani mzee? Hakuna. Sasa kama hakuna kwa nini mimi ningeenda nikafe ndio tuwe soko huko nyana? Wewe mkubwa. Mkubwa ndio nini? Mkubwa ana kifo. Na yule mzee pale tunafika, baada yeye tubonge wewe ndio mkubwa pale mzee kakaa pale, itakuwa tumbalance atuambie kuna shida gani? Mzee kagawa kaganda tu ana mjo sio anataka kuchana ukweli anatugailishia maana yake nini? Ile imeniuma pia. Waangalia wazee wako na unipelekaga. Mimi wazee kama leo nimetumia vitu vyangu na mchana hato. Wewe mzee wa Instagram. Unajua nashindwa kuelewa. Katika kumbukumbu zangu mimi sijawahi kufanya kosa kubwa hivyo la kutoka na vitu vya ajabu. Ile si mambo yamenisiuka ile. Si msiuka yule. Yes. Nishaje kumana kwenye movie moja ya mazombi. Yaani yule anaweza nikamfananisha nikamwita tu zombie baridi barafu na asumbui. Okay. Listen to me. Yeah. Kitu ambacho kijui. Yes. Mimi ukiingia kule wapi sijui kuna ile game linaitwa Zombie Hunter. Yaani muindaji wa mazombi. Ile game nimelitengeneza mwenyewe. Na stick wiki zote za kumua zombi najua. Ah. Ah, pacha. Go to die. The zombie is inside. Zombie is kill you. Is you die automatically. Matokeo yote yanotokea wewe ndio sababu. Wewe mwenyewe unakataa kalamu iliyopewa na Mwenyezi Mungu. Sababu wewe unatakiwa kuwa mganga kaka yangu. Afu unapinga. Wewe koma wewe. Koma kabisa. Tena ukome ukomae upate mimba uzae mtoto wako hivyo tukae. Sawa eh? Nimeshasema sitaki kuwa mganga kienyeji. Umeona hizi? Umeona rasta? Nataka niwe sharobalo. Nataka nivae vimodo kama mfuko wa gita chini zinabana juu zinaachia. Alafu unavaa unashusha chini namna hii. Mademu wa Small Planet pale kinapache upe niwe nawapata kiurahisi. Sasa kaka, hivi wewe mli wako sasa hivi na usharobalo wapi na wapi? Tuachie sisi umwe ni zama zetu sio zama zako tena. Sasa hivi ubakia wewe kubali matokeo kwa mganga pale wasaidie watu. Sawa. Unavozungumza mli wangu ushakwenda ni mama yangu. Wewe ndo nyangembe alonizaa. Unajua ni zara mimi mwaka gani? Na miaka mingapi? Koma wewe. Sawa eh? Sitaki kuwa mganga wa kienyeji. Yaani nikiwa mganga wa kienyeji bora nifanye kazi ya kuzibua vioo. Yaani niwe mtu wa kuzibua vioo mkazindota imebachela tu mimi. Kazindota nanuka chela. Tena ukome siku nyingine usije kurudia maneno yako ya kipumbavu. Sawa wewe. Uniheshimu. Lasta zinazingua. Asante. Lasta falaji.
Leo nini hatima ya kakaangu? Kwa sababu kakaangu anapitia wakati mgumu sana. Kuna wakati kakaangu anaongea peke yake. Anaongea vitu ambavyo vya ajabu ajabu. Yaani tafarani tukiwa naye ndani. Mpenzi wangu Riri. Mimi nafahamu kabisa kwa faza yako ni mtu maarufu sana na mtu wa zamani. Anajua vitu vingi sana. Mimi naamini katika hili ana uwezo kunisaidia. Na inawezekana akajua nini tatizo. Inawezekana kama mfumbuzi katika swala hili. Na kuomba. Jaribu kuongea na baba yako anisaidie katika hili swala. Pole sana mpenzi wangu. Hivi nadhani litakuwa jambo rahisi sana mimi kumweleza babangu. Una maana gani kusema hivyo? Kwa sababu babangu anakufahamu na mahusiano yangu mimi na wewe anayajua. Na mara nyingi waga ananieleza kwamba nikwambie uende nyumbani kujitambulisha, utoe barua. Lakini mimi nikikueleza kila siku unanipanga, unaniambia mara hujajipanga, mara vitu kibao. Hasa unafikiri mimi nikimweleza baba ili sio anaweza kanielewa? Lili. Mimi sio kwamba sitaki kujitambulisha kwenu. Mimi sio kwamba sihitaji mzazi wako anifahamu. Lakini Lili mimi mtoto wa kiume. Nikiwa kama naume siwezi nikaja kwenu mikono mitupu. Lazima niji na barua na ndio maana nakwambia subiri nijipange pange nitakuja mamangu. Iya tutaje na hilo swala. Sasa hivi kuna tatizo mbele yetu. Hebu jaribu tu tulisolve hili swala kwanza likisha mambo mengine tutaongea. Jaribu ongea na babako. Anisaidie katika swala hili. Mimi na imani yeye anaweza na anajua kufumbuza hili tatizo. Na atakuelewa tu. Please nakuomba. Baba. Naam binti yangu. Mimi kuna jambo naomba unisaidie babangu. Jambo gani tena binti? Mbona unanipa wasiwasi? Una njaa? Hapana. Unaumwa? Jambo gani sasa? Hebu ongea. Ongea mwanangu, kipenzi changu eh? Ongea. Baba, mimi nina rafiki yangu. Rafiki yangu ana kaka yake. Huyo kaka yake ana majini. Kuna muda waga anapandisha. Anakuwa anaongea vitu visivyoeleweka. Yaani ni anateseka babangu. Kwa mimi ninavyokujua unaweza kumsaidia. Kuomba baba. Binti yangu. Unako kwenda nako siku